Kuna mtu mwingine mjinga tu. Hiyo mtu anakaaje? Mtu mbaya ana kichwa baya, ana akili baya. Nasikia amekutumia nini? Ananitumia message. Akisema nini? Ati nimwombee ati biashara yake iko chini. Wewe unasema huyo mtu ni? Wewe ni mtu mjinga. Kama wewe ni mshirika wako utamwambia aje? Kama wewe ni mshirika wangu nisikuone kanisani tena. Afanya aje? Tafuta kanisa lingine uingie. Aingie kanisa gani? Ya uganga uganga. My friend, we can't talk about what? We can't talk about business now, watu wanakufa. Okay. You can't talk about business wakati everything is locked down. Naona umeongea sana. Hebu kohoa kwanza umeze mate. Kani wewe utamwambia taxi atumie nani? Hiyo taxi tumia polisi. Wampatie nini? Wakupatie security. Wasi niambia mambo ya biashara saa hizi wakati watu wanakufa, wakati moto inaendelea kuchamuka. Huyo mtu ingetakana kuambia nini saa hii? Badala ya kuniambia tuombe, afadhali huyo amesema anijoin.